Okay, niite Kbd Msafi, ni kukaribisha katika tujifunze kupiga piano na Kbd Msafi. Kitu cha msingi, subscribe kwanza, alafu weka maoni yako hapo nini unatamani ni kufanyie kwenye masomo mengine atakayofuata. Kitu cha msingi, ukitaka kulipata mimi ni cheki kwa Instagram, andika Kbd Msafi, yani Kbd underscore Msafi, utanipata. Huko ndo namba zangu unaweza kuzipata, tukawasiliana, tukacheki tu nini cha kufanya wakati gani na mengine mengi yanayofanana na hayo. Leo nitakuletea wimbo Tazama Wewe ni Bwana, wimbo wa kuabudu kwa wale ambao hawafanyi makodi sana, wale hawafanyi makodi kabisa, nadhani itawafaa sana. Tutaanza kama ifuatavyo. Tazama Wewe ni Bwana, Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usilo fanya moja ni tazama afanga wewe ni Bwana 5 6 3 alafu Mungu wa wote wenye mwili. Lolote usilo moja 5 liweza. Narudia, tazama kwa polepole zaidi ya hapo nilivyofanya. Tazama wewe ni Bwana 6 3 Mungu wa 4 wote wenye mwili. Je, je kuna neno, kuna neno, kuna neno, usilo liweza. Angalia polepole tu. Je, je kuna neno, kuna neno, kuna neno
usilo. Liweza. Kuwa na kinanda, unakaa na kinanda, una pray alafu unaweka, unafuata hatua moja moja moja. Kama hujaelewa unairudisha nyuma, ikiwezekana una download kabisa. Kitu cha msingi ni kwambie tu usisahau kusubscribe, like, comment, weka maoni hapo kama kuna kitu hujaelewa vizuri. Tuko lazi, naweza nikarudia tu, nikarudia nikaposti wimbo huu, video nyingine tofauti. Mungu wabariki. 1 Kbd Msafi. Ukitaka mawasiliano yangu, cheki Instagram yangu. Kbd Msafi TZ. Kbd Msafi TZ. Iko moja tu. Kbd Msafi TZ. Utaona mambo yangu mawili matatu humo. Sijaweka mambo ya vinanda, lakini utaona machache hivi ya msingi ambayo atakufanya ujue ni mimi ama sio mimi. Karibu sana. Wako Kbd Msafi. Wakati mzuri kwako.